kwite kibela ngenda huko hapa huko eh ndo huko hapa huko izira gani huko hapa eh ne la ya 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 fugu fugu oh eh ya kesi ya sai huko hapa huko hapa eh ya cheta kambia ya project ya isia ni aminoza kwa huko hapa huko Tena wazi mudena wazi vitale boko hapo tena wazi ni lelo hapo kwa hapo tena wazi ni kewo hapo kwa hapo tena wazi ni vitu kuyu zea na hapo ya sikizia ya boko hapo kwa yue eh o kumu inge mewani be mutumia wita wa Kithembe na katena Kithembe na katena. Kithembe na katena madhuku manji voice tene. Uh-huh. On thene mamu iku mame na miaka 67. Uh-huh. Kila mundu. Uh-huh. Madhuku manji voice. Uh-huh. Ni makambe ina mau. Mahu kwa mahu. Ni mo makambe ina mage. Uh-huh. Afu kumono memu ya kwaza kivila na jo. Eno keka mandeo mahu kwa mahu. Na jo kajo zada. I was a vocal. Mali lika na mwone ma G4S. Uh-huh. Nyo ma G4S ni mea thana ma practice maike mwono. Eee. Eee. Lakini ndi yako ya mea na miaka 67. Eee. Eee. Na miiki ndo mwa thana tatu. Uh-huh. Na asaya tu. Eee. Lakini G4S mwa maikita ndi kuwa. Uh-huh. Eee. Dawa emu. Maikita nita mai asikali. Eee. Ma mwe banki dhia. Masinda na makalate. Uh-huh. Mm. Kithembe na wana solile. Eee. Kithembe atabia katena. Nesa. Na Kithembe wa manana ke yu ni mwalimu. Uh-huh. Yani I senior then wa G4S. Kithembe ya katena neza mwea. Tumusolithi ama angiti kalata. Masina na makarate. Makarate. Angi mayoka na mobila. Mayoka na mobila jo. Tuma angi kalate. Kalate. Na kitumicha Kithembe na katena kusolithi ya buku wa buku wa angi kalate. Uh-huh. Ni kuina nimee suwe mbeti. Uh-huh. Ni mama kosa. Oh. Iye. Nuri ba. Nima trini. Nima. Kithembe manani trainer mboku mono eh katana you know ama banki tena boku abu banka tournament tournament with ando makalata ku makundo moke musindi 150,000 musindi ngilia yana 150,000 kanaone anaanzuri masola ngili kaze muinge ngili ukamane ngili 150 ni binge mono meza binge mono na sidi maketa miana maketa na mbemwe ile na itatu na mwani 150 wakele na 100 wakatatu 50,000 kita mbana kata na mazi onaiya 50 siyadi nisu ina lena wakaza nye kita mbana nisu na aina nisu na isu ya nye isu ya nye wa ilo osa 150 kake kata ya nose chao osa ha pa uko pa umo mwezi mwa mea pangiti tournament ina na muno kumu memu inge ha mwezi mwa banga mabanga meta du makalate kuma kunu na kundi maina ito kapa mudhei ha Anaje da kundu na kundu. Yeah. Ni kanuni si tournament. Huko hapo karate open challenge. Na mabingwa wake kundicho Kithembe na katena. Bad brothers. Kithembe na katena. Bad brothers. Bad brothers. We will be participating in Poko open challenge. Pe ma poster manaye kuku. Kithembe mambia kwa practice. Ibeti siya, Kithembe inu woku ukubundi siya katena, ma practice. Swap, hack, akubundi siya katena. Ni ma brothers miyaka lanza zine za mono. Ibeti na siyo, siya mbiya kebodhi isyo. Ibeti siyo? Mwikwana mwko ye. Nekia mwko ye kanyata ibeti. Ibeti ma malo jama nasio kama natonga. Don't get them back from Mugazaki and I get a Katena. Mugging my pressure. Tiba tima CV makarate ma huko kudhan huko ma press up
tournament ya nabika tournament ya nabika nundo nguwa lakini nenseke niwe nitie zineza lakini nenseke MC neto ona itito tito hau itu tito mudina neto ona meti nana ye nani kengangi ona ye kengangi ona ye MC madhukanesia nundo nagino yuzi mundu azu Ashimua, what I see more and Saki. Nani, and my head at the corner. Okay, get on my post, No, Katena ni mbundi simu noni Kithembe lakini Kithembe tuwe susu ni mundu ina experience Kithembe mba no ya mama vika ambia haya ikundisi ya ilikete chito chua ananena kiswa hili mundu kwa domata ya kwewe mwanete tokundu na kundu mpaka western mbume yu ane muhinge haya ni wakati sasa tunataka macho yote masikio na mdomo mapua tumbo na sehemu zote za mwili si concentrate na kutazama sehemu moja sababu tunawakaribisha sasa rather than inua mikono yako hivi nikingani nasi ukija ima kwa menu inua mikono yako hivi tunataka karibisha from Ukambani our stars our only bad brothers wakiongozwa naye Kithembe the trainer Kithembe akikabiliana naye Ching Hakim kalake letu Kithembe akika ato nuko kwambia na kile ituka nika naka tena na okay ese kuka na makuloto ndo mara ndo nisi vibe yumba no pe bandu bika ukethe pe bandu bala the main mwezi mule kale eta na kimena nesa mno bau kwa bau Nati ya mura Kithembe nati ya atabia mheshimiwa twaishe ne wata slogan inana bau kwa ne wa kwa ba na ka ni siana fije ni tano kata na na ba de wangu utani atende zo ni agola ni ana ni gete nuzi mwali mwa ambo liga gele me ni mwali mwa gele ni wanga tena Kithembe
wangu ni primary ni mwa kuzungu lawa. Kithembe umo katena. Katena kwa ni wangu utani. Noli likane kwa ni ngalikuwa elengi. Uwingi wada. Ndaika imwe. Naka Kithembe. Kithembe. Adi ambapo lugha mwezimiwa. Tito na agenda kuelewa. Makofi yake. Oni sipu gonele. Mvuko na sipu. Ana kuna mvuko ID kande atongelwa. Akona sipu ngingo yeka. Tito na agenda makofi yake. Tito ebangai. Kithembe ende to suki ya mwezi. Ale ndio ne kokonwa. Nuro de na ulau tuye kan ni muongo. Muongo ndita uitha ni there is spinal cord. Ni to na kuitha indo leku. Ya Kithembe. Manae ndo ibetisioi. Inyo mweza kuketina. Inyo ma wat. Ndo na bizizi. You get a better one, your name, Muga. Winners of me, I mean, go on there. You come in, I come in. Can I run it or you want to see? Ah.